Maye na chesewa mimi kocha Bakari. Ah, ama ni njire mwenye anachanwa na nkumbira tenda mazoezi gamana. Namba hivi ndugu zangu, tarehe 7 mwezi wa 6. Sisi kama klabu ya SS Sadi unakaruna sherekea miaka 52 angu ino klabu ya SS Sadi itengenezwe. Klabu ya SS Sadi katuza tuwa mana hivi sasa tunano mdeka iwa napiga mpira munji sana. Tarehe 7 mwezi wa 6 takanduguza zangu mziturukize kwa unji zetu tangire ino klabu. Eh, sababu klabu za kaya zitengenezwa sisi. Bandakara na Arambe iwa klabu ya SS Sadi inasherekea miaka 52 na Bandakara na Arambe ya kutangira ino klabu yenu kekari ya chimataifa. Tunaona klabu ano Gor Mahia, ano Sofa Park, sasa klabu mba zaanza kama hivi hivi na zenurwa ni atoa kwao. Kwa hiyo mziturukize kwa unji ndugu zangu, mziturukize tarehe 7 mwezi wa 6 zemtangira ino klabu bwana. Eh, pia kuna paybill kai, kwa hivyo unaweza kuuma mtango huko suriko taka mkonzea nchi uma mtango kwenye hiyo paybill hiyo. Eh, na mambo ganda kwa rashwari undakarana ukatangira ino klabu ya SS Sadi. SS Sadi sasa tunataka tuchukure chimataifa. Ino ndio klabu ya kaya, ndio klabu ambayo unaweza kuzivunia nayo. Hichi ndicho cheo tuchigwire na mikono miri. Eh, SS Sadi klabu ya chimataifa, uzi wa kueleweka. Eh, klabu mwenga tu SS Sadi, uziturukize tarehe 7 mwezi wa 6 uonyesha ulimwengu kara sisi una support timu za Beukaya.